Majina nafahamika kama Ruben Iliga, nikiwa naibu mwenyekiti wa chama cha walimu wa Junior Secondary School Taita Taveta County. Kama sote tunavyojua na nyote mmejionea katika runinga zenu, kuna wazazi wa JSS wako hapa. Nyote mmejionea kwamba kuanzia shule zifunguliwe hakuna mwalimu wa JSS ambaye ana serve under internship mwenye amekanyaga shuleni. Sababu ni kwamba wazazi wetu wako hapa walitumia fedha nyingi sana kutupeleka katika vyuo vikuu na tukahitimu, tukapewa degree na tukakuwa licensed na TSC as qualified teachers to teach in Kenyan schools. Wazazi walipitia hali ngumu, wengine hata tulisoma na bursary. Mimi chief wangu wako hapa, Chief Kidago anaweza confirm hiyo ni ukweli. Mbunge wangu Mwashako hapa pia anaweza confirm ni ukweli tulisomeshwa na bursary. Alafu tunakuja tunapewa kazi, unaanza kulipwa 10,017. 10,017 hata siwezi mnunulia chief chai nikikutana na njiani. Tunataka kutuma kamati hii kwenye tume ya uajiri ya walimu kwamba walimu ambao wana serve as interns, 46,000 of them to be confirmed, ndio walimu warudi madarasani. Mimi nimejitolea, hata kama mimi nitapoteza kazi, lakini tutaendelea kusukuma serikali kuu pamoja na tume ya uajiri ya walimu kulingana na katiba yetu, Article 37. We will continue demonstrating and staying out of school until the day we are confirmed. So we are sending this committee to go and negotiate with Teacher Service Commission to come up with confirmation or confirmation matrix so that teachers can go back to school. Tumeona wabunge katika maeneo mengine wakipeana barua za uajiri kwa walimu wengine. Sasa tunashindwa, kazi ya kuajiri walimu inafanywa na Teacher Service Commission ama inafanywa na wabunge? Na kama inafanywa na wabunge, basi sisi tujiuzulu, turudi kwa wabunge wetu na sisi watuajiri ili tupate kazi ya kudumu under permanent and pensionable term. Bila hivyo hatukanyagi shule.